mimi usema hata kama hauna ka kitu wewe nafika pahali jina inabadilika na unaweza badilika kwa kununua mnyama kama huyu. This is a 2013 machine V8 and it's facelifted I mean to 2023. Unacheki huyu mnyama na usiogope na kupatia na price pause. Unajua Billy Peps ndio mtu wa ma offer. Unacheki hizi zote ziko on offer lakini hii sasa ndio baba yao. Look at this beast. Angalia hapa. Gari ni VXS. Ushaona maneno kama hayo. Cheki mnyama. V8. Unajua watu wakionanga tu hii logo tayari ushawamaliza. Na nimekwambia imepiga facelift. Wewe utaonyesha mbele ndio atajua. Alafu kuna mwenzake hapa pia. Kuna mwenzake hapa. Huyu naye pia ame faceliftiwa vizuri 2013 ame faceliftiwa. Hii ni VXL diesel. Hii nataka tu only 6.8 tuongea. Full video nitakuonyesha. Wewe utaonyesha hii uso. Look at this face. I've told you gari ni ya 2013 ime faceliftiwa to 2023. This is just pure status guys. And this car I'm giving you at a very good price of only 6.9 and it's negotiable. Come, let's see the interior. Unacheki, hivi sasa ndio wadosu kuwa. You step in, you come in. Yani ni kama uko kwa nyumba bro. Cheki, very big. Alafu, ka entertainment hapa. But, hey! Entertainment unalisha tu macho vizuri. Bila wasiwasi. Eh? Mina wambia na wapatia maofa buda. Ni 7-seater alta wanyeshe. This is a petrol engine. Ni 7-seater. That's why I'm giving you at a very good price. Still, hata ujaona maneno. Ngoja tuingie kwa cockpit. Ujua gari kama hizi hazina mbele ni cockpit. Tunaendelea hapo tulikuwa tunapeana ufungo ya Prado ingine hapo. Tuingie hapa ndani Walter. Hii ni fully loaded. Hata hakuna haja nianze kuwafunza sijui cruise control, sijui nini. Mimi hapa imenileta ni hapa the Tesla screen. Look at that. Full entertainment guys. Hata hapa hakuna maneno. Angalia, we have all the settings hapa, the crawl control, the four wheel, the locking differential, cup holders, storage hapa kubwa. Haya storage ingine iko kule. Alafu istoshe. Hey, lazima mheshimiwa uwe na status. Lazima mheshimiwa uwe na status ya kutoka nje ukisalimia wananchi. Sini sawa guys. I've told you this car, I'm giving you at an offer. 6.9 facelifted. Before I forget, memory seats. Memory settings iko hapa kulingana na wewe mwenyewe venye utaset. Sini sawa guys. So what are you waiting for? Come get a V8 facelifted. Yani gari ukipita pale hata mtu atajua ni 2013. Tumeipiga facelift na car 2023. 6.9. Toka na mnyama, easy to maintain. By the way, petrol is very easy to maintain. Kuja uchukue gari, badilisha status kwa kijiji. Sini saa Walter? Yep. Walter and John, tamtuna mbi. Hapo. Sio thumbnail iko saa hapo? Yeah. Very nice, yeah? Very nice. Haya, sawa basi.